Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ametaka upinzani kuacha kutishia serikali na maandamano mwaka huu. Ndindi alitupilia mbali hatua ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga ambaye alisema watafufua maandamano ya nchi nzima ikiwa mswada wa fedha hautafutwa. Akizungumza akiwa katika uwanja wa Kahuro katika eneo lake la bunge, Ndindi alisema kuwa serikali ya Ruto haitatishwa na vitisho, akiitaja hatua hiyo ya upinzani kuwa ya ubinafsi. Mbunge huyo ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya bajeti alisema kuwa ajenda ya serikali ni uboreshaji wa mwananchi, akisema hawatababaishwa na maonyesho ya pembeni. Kuna maandamano, ukuja na familia yako mkae hapo mbele kwanza, na ujue uandamane juu ama chini. Hii serikali sio wale ulitisha ukapewa handshake, sio ya ile wale ulitisha ukapewa mkate nusu. Hakuna kitu tunakupea kwa sababu we are focused into changing our economic status as a country, and we have no time to engage in selfish politics. Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali, Wakenya walikupea miaka kumi. Ile kitu unafaa ukuu unafanya ukiamuka asubuhi ni kushukuru Wakenya. Wacha maneno ya kila siku unapanga maneno ya kufuruga serikali, because we know clearly you are the one behind all these shenanigans. You are the one who have been funding them.